Na mtazamaji, Rais Ruto amekuwa akipigana na kiongozi wa upinzani Raila Amolo Odinga, jambo ambalo limefanya kazi yake kuwa ngumu zaidi. Punde tu baada ya kura ya maoni ya mwaka jana, Ruto alikabiliwa na kibarua kikali akipambana na upinzani ambao ulikabiliana na bunge na mahakama. Ripoti zinaonyesha kuwa serikali ilikuwa inafahamu wazi kuwa wabunge wa upinzani wanaweza kuvuruga shughuli za bunge ikiwa njama hiyo haitalindwa vyema, huku mjadala wa mswada wa fedha ukipamba moto. Kwa kuzingatia uwasilishaji wa bajeti wakati wa msukosuko wa kiuchumi, Raila ana fursa mwafaka ya kugeuza mawazo ya Ruto kutoka kwa jukumu la dharura kumradhi la kutimiza ahadi kabambe za kampeni, huku pia akishughulikia hali ya kifedha nchini. Kufuatia kushindwa katika bunge, kiongozi wa upinzani Raila Amolo Odinga alitishia kurejea maandamano ya umma ambayo tayari yamesababisha msumbufu mkubwa katika miezi ya kwanza ya serikali mpya ya Ruto. Licha ya kuwa na ungwaji mkono zaidi kwa idadi, Ruto anasalia kufadhaika kuhusu kitakachofuata, akiwa tayari amevutiwa na maandamano yaliyopangwa baada ya ushindi wake wa ubunge. Mjadala huo huenda ukahamia mitaani, ambapo hapo awali ulionekana kuwa wa ubadhirifu na serikali. Je, mtazamaji wa Simulizi Media, unalipi la kusema kulingana na ripoti hizi za hivi punde? Na kuachia uwanja huu wa comment section ili tuweze kushiriki maoni yako nami.